because even the machines natumia ni gold. Yeah. Where? Yeah. Natumia machines are gold. Yeah, yeah. Like real gold. Real gold, zime. Mazibeba? No, it's konaza hapa kwa shop, ziko kwa shop, but oh. Even if you watch my videos, utaziona. Ebuwa nitaweka video moja mbili hapa hivi tuone hizo machines za gold. Yeah. So unajua mimi naweza kuita ukuje uninyoe na hiyo $300 alafu hiyo machine zitembee. Yeah, so actually pia hizo machine pia huwa zinachangia hivyo cause hiyo smoothness, eti zinapiga kelele. Oh, yeah. Si zile unajua si wengine wetu tunanyola generator. Ah, ndai.